Vyuo vya ufundi tunawaambia waweze kujihusisha na ufundi aswa kama plumbing, electrical, tailoring, mambo hata ya upishi, mambo ya welding na mambo kama hayo. Sababu hayo kwanza, kabla wewe uweze kujisimamia kufanya biashara, pia nchi za nje zinahitaji watu kama hao. Nchi za nje. Lakini baada ya hapo tuko na fedha ambazo zinaitwa Uwezo Fund. Uwezo Fund ndio tunatumia, tunaleta hao vijana, tunaweka katika vikundi, wanaweza kupata hiyo fedha, wanaweza kujiendeleza na kujikimu kimaisha, kuweza kuanza biashara yao. Sababu kazi siku hizi zimekuwa nadra sana. Kwa hivyo hiyo ndio tunajaribu encourage watu wakuwe na technical skills, waweze kuanza kujikimu wao wenyewe kimaisha. We support them through hiyo Uwezo Fund, na pia saa ingine tunatumia mbinu zingine kujaribu kuwasaidia. Hatuwezi kuwasaidia kila mtu, lakini tunafanya lile tuwezalo ili watu wetu waweze kusaidika. Mheshimiwa, kuna kitu ambao umezungumza pale kwamba wale vijana iwapo watahitimu kuna kazi kule ugaimbuni kule. Lakini tukiangazia hapa, iwapo vijana wote watatoroka waende nchi zingine kule nje, na kule nje kile ambao wana encourage ni kufufua zile viwanda ili vijana waweze kupata kazi kule. Kwa nini hapa kwetu tusifanye vitu kama hizo? Maana tumeona EPZ imefunguliwa kwingine, kuna zile zinafanya. Kwa nini tusiangalie mtindo kama ule ili wale vijana wakae hapa nchini yao, wajitegemee, walipe kodi hapa kwao ili uchumi uweze kuzidi kunawiri. Shida tuko nao katika nchi yetu ni viongozi wakuu. Viongozi wakuu katika serikali. Rais na wale ambao wanaitwa advisors wake na watu wa Ministry of Planning. Hao ndio wameharibu nchi yetu. Wameharibu nchi yetu kivipi? Zile viwanda ambavyo tulikuwa navyo hapa, mingi zimefunga, zikaenda katika nchi ya Ethiopia, zikaenda Tanzania, wengine wameenda hata Uganda. Na serikali haipatiani kitu inaitwa subsidies ili watu wengine waweze kuja, waweze kuweka factories zao hapa na viwanda vingine ili viweze create jobs. Lakini exporting of labor haimaanishi kuwa hakuna kazi, ni sababu hakuna kazi. Exporting of labor hiyo ni kitu ya kawaida dunia nzima. Lakini kwetu hapa imekuwa ni kama ni unasoma uende ng'ambo, sababu hakuna kazi hapa. Lakini hiyo imeletwa na fikra na policies mbaya na wale ambao ni viongozi sasa hivi. For example, in manufacturing, ukiingia kama mambo ya steel and wire products, ile kutengeneza vyuma na hata mabati na vitu kama hivyo, unapata serikali inafanya mbinu ya kumpea mtu mmoja ama wawili kipaumbele against other competitors. So unapata kampuni moja ya rafiki wa rais ndio wanapata ile kandarasi, ndio wanapata makandarasi, ndio wako na subsidies, hata wengine hawalipi power, hawalipi taxes, ndio unapata wao wananawiri, viwanda vingine vikianguka. Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili, unapata serikali kwa ujumla haitilii maanani watu wawekezaji wanabembelezwa vile unaweza kubembeleza msichana utake kumuoa. You have to attract them. You must have attractive policies, especially tax regime. Ya pili, cost of power ya stima na fuel ya mafuta. Ingine ni cost of labor, wafanyikazi. Hapa Kenya, the cost of labor is too high. Why? Tax. President ameamua anataka kuwatafutia rafiki zake kandarasi za ujenzi wa nyumba. Ameamua kuingia kwa payslip. Anasema lazima yule anakuajiri na wewe muajiriwa nyote mcontribute to that. So it increases the cost of labor in Kenya. Hiyo inafanya wawekezaji wanakimbia nchi zile ambazo it is cheaper. Cost of power, stima. Unapata kila wakati tunapandisha stima. Na hatutumii international guidelines. Unapata cost ya fuel kule
especially Uarabuni ambapo mafuta yanatoka, unapata cost per barrel inashuka. The international kwa OPEC katika ile trading mafuta yanashuka. It does not translate to an equal reduction hapa kwetu. Unapata hapa wanapunguza tu kidogo sababu kuna ujanja ambao unaendelea. Kuna watu wanakula commission ya shilingi 3 per liter. Si serikali kwanza, individuals wanakula shilingi 3 per liter of petrol, per liter of kerosene, per liter of diesel. Alafu kuna commission wanakula kwa other petroleum products kama oils hizi ambazo zinatumika kwa gari. Unapata kwa hiyo mafuta kuna levy ambayo sasa imewekwa kulipa loan ya ujenzi wa stadium ambayo inajengwa na fedha mingi kushinda hata stadium ambazo zimejengwa kule Uingereza na Uhispania. Unapata other than that kuna taxes. Alafu kuna ingine tunaita hidden taxes. Unapata kwa mafuta sasa inauzwa 180 something, 100 shillings inaenda kwa serikali na wale brokers, which is unfortunate and irresponsible of a responsible and responsive government, wale ambao wanawanyanyasa wale watu wa chini kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio imefanya wawekezaji hawaoni umuhimu wa kuwekeza hapa. Wanaona wacha waende nchi zile ambazo ziko na favorable policies, favorable tax regime, favorable power and favorable cost of labor. Yeah. Naam, tunazidi kuzungumza na mheshimiwa mbunge kutoka maeneo ya Kitutu Chache South ambaye ni Anton. Na tukielekea upande mwingine wa national politics, mheshimiwa, tunaona sasa hivi tuna broad based government ambao wengi wanaita majina tofauti tofauti. Labda wewe msimamo wako upi? Una support broad based government ambao sasa hivi imeanza kuleta mambo na conclave? Mimi I don't support the broad-based government. Why? The broad-based government is there purely not to ensure the quality of life of Kenyans has improved. Iko hapo for a few people to benefit and their relatives and their friends to get government contracts. When you have a broad-based government, it is supposed to improve the cost of living. It is supposed to improve what we call the quality of life. Quality of life in what sense? One, healthcare access and affordability. Hiyo hatujafika. Wanaongea juu ya SHA. Mimi ninakaa kamati ya health. SHA is not working. SHA is working through threats. There is no seamless system that is working. What happens is, mtu akifika hospitali, serikali kujitoa aibu ina threaten hiyo hospitali itibu huyo mtu ndiye asiende kucomplain. It is not a system that you input your name and your biometrics